mguse Bwana, mwambie Yehova, asubuhi ya leo hakuna neno usiloliweza katika maisha yangu. Tukuza Bwana, haleluya. Lamosa tayagaba. Mwambie Baba, hakuna kuna neno usiloliweza. Wewe ni mwenye nguvu. Wewe ni mwenye uweza wote. Mtawala wa mbingu na nchi, bahari na miisho ya dunia. Tukuse Bwana siku ya leo. Karaba salaba ya gadaba ya ba. Wote mlio mbali ungana nasi siku ya leo. Tunapomtukuza Bwana asubuhi na mapema, tunampa sadaka za ibada. Tukuze Bwana, mwinue Yehova asubuhi ya leo. Hakuna neno asiloliweza. Tukuze Bwana, mwinue lebo sata ya gabara bara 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 lebo saya lama nasekele manasko predia rabo sita na mahaya lama katoria laba ya gaba. Kama mechazwa roho aninae kwa lugha shukuru vyema, inua sauti yako katika roho, mtukuze Bwana asubuhi ya leo. Anastahili Baba, utukufu ni wako, heshima ni yako Baba, adhama ni yako Yehova. Unastahili Baba. Ora baba babra garosha lema na sopredia garoske ekene mosa la manaya lama na sopredia garabos limbra heska manama. Tukuse Baba, esha manaya karamose le mahayane limbra heska manama garabalabayaba yenteri labra garosh. Wewe ni Baba, wewe ni Bwana, wewe ni mfalme wetu, wewe ni mwokozi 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 wetu, wewe ni mkombozi. Rabababababos, tunakutukuza Jehova, tunakuinua asubuhi ya leo. Sifa ni zako, sifa ni zako, tukufu ni wako. Tukuze Bwana. Karababoshe kele babosha raboshe mbradia garoshka rabababababosha henkanamana namosa leketele garebosko predia janamanda skopona manaya hekele garagaragaragarabosha raboshe mbradia garesha. Tunakutukuza Bwana asubuhi ya leo. Maneno hayatoshi, maneno hayatoshi kusimulia wema wako, uzuri wako, utakatifu wako, uwezo wako, nguvu zako. Asubuhi ya leo tunakuhimidi Bwana, tunakuhimidi Bwana. Asubuhi ya leo tunakuhimidi mfalme shamana mana mana ya yekana manelesha. Tunatangaza ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Yesu, ni wewe Baba. Unastahili mapema hii kuabudiwa. Arababo sombrodia, unastahili mapema hii kusifiwa Bwana. Riabababosha yenteri labradesha rabababosha toka macheo hadi machweo. Jina lako litukuzwe asubuhi ya leo, jina lako litukuzwe rababosha. Wewe usielala, wewe usiesinzia, kwa ajili ya Israeli, kwa ajili ya Redimas, kwa ajili ya madhabahu haya. Asubuhi ya leo tunainuka Baba, shamana mana ya yentela bradesha yakana bradesha. Tunainama Yesu, tunainuka Baba mbele zako, tukikuabudu, tukikuinua, tukikusujudu, tukisema wewe yentela bradesha. Na kila mahali sauti hii inafika Bwana,
tunatangaza ukuu wako, wema wako, fadhili zako asubuhi ya leo ambazo ni mpya kila siku asubuhi. Bwana, tunakutukuza kwa uzuri wako. Korabababababosha yanamananamosha yantarila bragarosha. Asubuhi ya leo Jumatatu hii, hebu tumtukuze yeye. Tunaitamani kumuona uso kwa uso, maliga rosha katika mlima huu. Shamana mananas riala bababosha hekene mononja labrahesko manaya shanamae hekele bororosha yantarila bragarosha. Utukuzwe, utukuzwe, utukuzwe chumbinguni, utukuzwe, utukuzwe, utukuzwe duniani, utukuzwe maligarosha, utukuzwe katika mioyo yetu asubuhi ya leo. Sabrada bosha yentala bradesh rabababa bosha yentala bradesh. Kwa wema wako Baba, kwa uzuri wako, kwa utakatifu wako. Haleluya, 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 haleluya. Harababa bosha yenteri labragarosh rababa bosha hekene mosaya rababa bosha. Tunaungana na watakatifu, tunaungana na maserafi na makerubi kukutukuza, kukutukuza Yawe, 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 Yawe. Shabala ya gredisha rababa bosha enteri ya labragarosh. Tukuzwe Baba, tukuzwe Jehova, tukuzwe Baba yenteri labrados. Tunganishe shukrani zetu, tunganishe shukrani zetu, tusikate, tuendelee kumshukuru Bwana kwa ajili ya umbali huu ambao umetuleta siku ya leo ya Penueli, siku ya 20. Mwambie Baba, Baba yetu umetusaidia, hakika wewe ni Ebenezeri, hata sasa umetusaidia. Mwambie Baba, hata sasa umetusaidia. Jehova, hata sasa umetusaidia. Tumshukuru Bwana, tukuze Baba. Shamana manaska ikalabradesha enterilabradesh. Hata sasa Baba umetusaidia. Mwambie Bwana asante kwa roho wa neema na kuomba uliyemwachilia juu ya mlima wa Penueli. Mwambie Baba asante, asante, asante. Tukuzwe Bwana kwa mwaliko huu wa Penueli. Anasema heri mtu yule unayemchagua na kumsababisha atokee nyuani mwako. Bwana ametualika, Bwana ametukaribisha katika Penueli siku 40. Inua sauti yako, mwambie Baba asante kwa mwaliko huu Bwana, hata tushibe mema ya nyumba yako. Tumesikia matendo ya ajabu, tumesikia shuhuda na tutaona zaidi. Mwambie Baba tunakushukuru kwa umbali huu, tunakushukuru kwa matendo yako ya ajabu, kwa shuhuda zako. Mwambie Baba asante, maliga roshko predia kwa shuhuda zako, maliga rosha. Shuhuda zako Baba zinatufurahisha, zinatuchangamsha. Tunasema asante, asante Baba. Shamana manane bosha. Tukuzwe Bwana. Lekatoria labrares rabababababosha yenteri labraresha. Kwa ibada za kila siku mali hapa, kwa uwepo wake mwingi, mwambie Baba asante, asante Jehova, asante Mungu wetu, asante mtukufu, asante wa kuheshimiwa, asante wa kusifiwa. Maliga rosopredia shamana mana manenesha ekalabradesha yandala bragadesha ribabo sopredia. Tunakupa sifa Bwana, tunakutukuza. Hebu mtukuze Bwana kwa ibada ya jana, kwa ibada ya jana. Mwambie Baba asante kwa uwepo wake nyumbani ya kataria labradesha, kwa neno lake. Mwambie asante Baba rabababosha kwa siri alizotufunulia katika mlima hii wa Penueli siku ya jana. Mwambie Baba asante, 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 asante,
Rababa bosa, kwa kutupa kutawala maeneo. Shakana manana bosa, ya kalabragarosa. Rababa bosa. Oh, hallelujah. Asante Baba. Asante Yesu. Asante Jehovah. Ye kalabragarosa. Rababa bosa. Ye kalabragarosa. Hentari alabragarosa. Pokea sifa Bwana wa kila mtu mmoja uliyemleta Baba katika mlima hii siku ya jana. Mali hapo umefungua, mali hapo umebariki, mali hapo umeokoa. Baba tunakushukuru. Pokea sifa Baba yetu, pokea utukufu. Hebu tumshangilie Yesu asubuhi ya leo. Haleluya, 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 haleluya. Penueli, hakika utamwona katika jina la Yesu. Naomba tukae kwa dakika chache. Haleluya. Hongera kwa siku ya ngapi? Kilele cha Penueli. Sasa tokea kesho tunaanza kushuka taratibu. Niseme tumeingia kwenye kipindi cha utukufu mkubwa katika mlima huu wa Penueli kuanzia leo. Sema amina iliyo hai. Nasema tumeingia kwenye kipindi kilicho bora na cha utukufu. Nimesikia roho wa Bwana akiniongoza katika hili kwenye mfungo huu. Na utamwona Bwana katika jina la Yesu. Musa alipopanda mlimani hakurudi alivyo. Karibisha hata wanangu wa Dodoma na kila mmoja anayejiunganisha Redeemers Dodoma na wote ambao Mungu amewapa nafasi ya kuconnect maombi haya asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo tutakuwa tukifanya vita vya kiroho. Then jioni Mungu anatupeleka kwenye kiwango kingine cha juu katika mlima huu wa Penueli. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 tunaambiwa vita tulivyo navyo na nguvu tunazoshindana nazo. Katika Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 12 anasema kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali tunashindana. Nichukue kile kipengele cha kwanza, anasema tunashindana juu ya falme. Juu ya falme. Jana tulikuwa tukijifunza kuhusiana na siri ya udongo ama siri ya kutawala maeneo. Na siri hiyo imejificha kwenye ardhi. Hakuna mfalme asiye na himaya ya utawala. So kila eneo ambalo kuna ardhi, kuna kitu ambacho Kiingereza wanaita territorial powers, maroho za maeneo, nguvu zinazotawala maeneo. Nguvu hizi zinatawala bahari, inji na anga. So katika maombi haya ya Penueli, moja ya roho ambazo lazima tu deal nazo ili tumuone Bwana ni roho za maeneo. Hizo roho za maeneo zinaweza kuzuia watakatifu mahali pale kumuona Bwana. Kila maovu yanayoendelea kwenye eneo lolote, hata katika, you know, kama vile tuna mkuu wetu wa inji, tuna makamu wake, tuna wakuu wa mikoa, tuna wakuu wa wilaya, mpaka tuna viongozi wa mpaka nyumba 10. Ndivyo ilivyo katika ranks katika ulimwengu wa roho. Paka nyumba moja moja
adui ameshika yale maeneo. Sasa ili tumuone Bwana kwenye yale maeneo, lazima tuwe tayari kushindana na hizi falme. Na yuno inachukua wafalme kushindana na wafalme. Tumeitwa sisi pia kwa wafalme. Sisi ni wafalme na mamlaka. Na wafalme hawatawali kwa ushauri, wale wanatawala kwa mamlaka. So ni lazima tunapoendelea katika mfungo wa Penueli, tukamate maeneo yetu kwenye anga, especially hapa sasa tuko Dar es Salaam, tusiache kudhibiti maroho za majini. So wiki hii tutakuwa tukideal na hizo roho. Ukisoma katika kitabu cha Ezekieli sura ya 11, tukianzia ule mstari wa kwanza, Ezekieli 11 mstari wa kwanza, anasema tena na roho ikaniinua ikanileta hata lango la upande wa mashariki na nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki, na tazama mahali pa kuingia palango kulikuwa na watu 25. Katikati ya hao Yazania mwana wa Azuri, Pelati mwana wa Penaya, hao wakuwa watu. So angalia, wanakaa strategic, kuna maeneo wanakaa yanaitwa malango. Na ukistudy maandiko utagundua malango ni mahali pa maamuzi. Hakuna jambo linaweza kutokea katika maisha yako kama halijaamliwa kwenye hayo mabungi, kwenye malango ya mji, kwenye malango ya hata mageti yetu ya nyumbani. Bali sio mahali pa kuacha kila mara, ni mahali pa kupaombea na kutia mafuta kila mara, wasije wakatunga maovu kinyume na hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe. So tunapoendelea kuomba, tusiombe tu ndani, lazima tutoe maombi yetu nje. Tukikamata maeneo yetu. Popote ulipo unapoombea haya maombi. Hallelujah. Ninaona Mungu akitupa maeneo isiyo kawaida katika jina la Yesu. Hiyo sauti yangu hiyo ina sijisiki vizuri. Angalia mstari unaofuata, anasema mstari ule wa pili. Akaniambia mwanadamu, hao ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu. So kila kitu baya kinachotokea ni kwamba kimetungwa, kimetengenezwa, and then kimeachiliwa. Kila kitu kibaya kwenye mji kinachotokea, kuna wakuu, kuna wasimamizi, kuna wafalme ambao kazi yao ni kunena kinyume. Tumeingia katika maombi haya, nataka ujue tunavuruga anga kwenye maisha yetu binafsi. Ino kila mtu ana mbingu zake. Anasema na mbingu iliyo juu ya kichwa chako. Itakuwa shaba. And then atakufunulia Bwana zina yake nzuri. Nayo ni mbingu kutoa mvua ya inji yako. So kila mtu ana mbingu zake. Lazima uinvade mbingu zako. Kuhakisha kwamba adui asizuie kila ambacho Mungu anataka kutimiza katika maisha yetu. Nisikie mtu asema amina iliyo hai. Katika majira haya ya maombi, kuna vitu Mungu anataka kufanya speedy. Now, anaweza wewe uko sawa, lakini maeneo yetu haya yakawa vizuizi vya baraka zetu. Danieli ameomba siku 21, lakini mkuu wa anga amesimama kuzuia yule malaika aliyepewa ujumbe kumshushia asifikie. Tunakwenda kukamata maeneo haya na kutangaza ushindi asubuhi ya leo. Nisikie mtu asema amina iliyo hai. Popote ulipo unanitazama leo, lile anga usipolikamata, adui anatunga mabaya kinyume na maombi yako, kinyume na familia yako, kinyume na mji. Hamna kitu ambacho kinatokea kwenye mji bila kuwa na mtu wa kusababisha. Kumbuka anasema mbingu ni mbingu za Mungu, lakini dunia imewapa watu. So watu hawa wana mambo ambayo wanasababisha kutokea. So lazima tunapoendelea na haya maombi, tusababishe mambo mazuri kutokea kwenye maeneo yetu. Baada ya maombi yetu, kutakuwa na maendeleo katika mitaa hii katika jina la Yesu Kristo.
Kila roho zilizozuia maeneo haya kuinuka, lami kuwekwa, tunakwenda kuziharibu katika jina la Yesu Kristo. Biashara itainuka maeneo haya katika jina la Yesu Kristo. Na utakuwa mmoja wa baraka, wa kushiriki baraka hizi ambazo Mungu anaachilia katika maeneo. So leo ukiendelea kusoma, atumai Mungu akamwambia nabii aweze kutabiri kinyume cha hawa watu ambao wanatunga mabaya. So subia leo tutakuwa tukitabiri kinyume cha kila wakuu wafalme wanaotawala maeneo haya kushindana na maombi ya Penueli. Sema amina iliyo hai. Sema amina iliyo hai. Sema amina iliyo hai. Nataka ujue tunadhibiti mambo kwenye vijiji vyetu. Tunadhibiti mambo kwenye mitaa yetu. Tunayadhibiti mambo kwenye maisha yetu ambayo yangetokea lakini tunayazuia. Tusimame kwa miguu yetu asubuhi ya leo. Nataka unaenda mbele za Bwana kwa damu ya Yesu. Kila mamlaka yanayoshindana na maombi yetu. Mtu wa Mungu, tunapojiombea lazima tukamate maeneo. Msikie mtu asema amina iliyo haya. Nguvu zozote kwenye ardhi, nguvu zozote kwenye anga, nguvu zozote kwenye maji zinazoshindana na maombi yetu, haleluya, tunaziharibu. Tutaona matokeo katika jina la Yesu. Sema Baba katika jina la Yesu. Sema Baba katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, tunaharibu kila falme, mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya wanaotawala maeneo haya, wanaotawala ardhi, wanaotawala anga, wanaotawala maji, wanaopigana na kushindana na maombi ya Penueli. Kwa damu ya Yesu tunaharibu madhabahu yao asubuhi ya leo. Kila mabaya wanayotunga kinyume na maombi haya, kinyume na mtu yoyote anayeshiriki katika maombi haya, tunaharibu madhabahu yao kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo tunakuja kinyume cha watawala wa anga kutoka vijiji mbalimbali tunavyotoka, wanaoshindana na maombi yetu na matokeo ya Penueli. Asubuhi ya leo tunaharibu madhabahu yao kwa moto ulao, tunayateketeza madhabahu yao. Kila maneno wanayotunga, kila maneno wanayoachilia kwenye anga letu kuzuia majibu ya maombi yetu, tunayapatilisha. Semeni neno nalo halitasimama. Tungeni mabaya yatawarejea wenyewe katika jina la Yesu. Inua sauti yako, haribu madhabahu yao asubuhi ya leo. Haribu madhabahu ya wakuu wa anga, wakuu wa anga, wakuu wa anga, maliga dosa rabababosha lakata yaba. Tunasafiri pamoja, tunasafiri pamoja, tunakwenda kwenye malango ya mji kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunakwenda kwenye malango ya mji huu, malika tabaya. Nyinyi mnaozuia maombi ya Penueli, nyinyi mnaoshindana na mlima huu na madhabahu haya katika malango ya mji, shakiada babosa, tunatangaza hukumu, tunatangaza hukumu, tunatangaza hukumu, na tunaharibu madhabahu yenu. Shekia baba babosa rababosa enkana manaska rababosa rabababosa enkana bradosa. Hamtatuzuia kumwona Bwana. Shekia dabosa, hamtatuzuia na uchawi wenu na matambiko yenu na maovi yenu na kisha lenu. Hamtatuzuia kumwona Bwana. Hamtamzuia yeyote aliye katika mlima huu kumwona Bwana. In the name of Jesus, maliga rosha hekala bradosha rabababosa hekala bragarosha yakala bradosha rabababosa yakala bradosha yakala bradosha. Kila wakuu anga mnaotawala maeneo haya, hekala bradosha maliga rosha, damu ya Yesu ikinyume chenu, ikinyume chenu asubuhi ya leo. Shakia babosha
tunatiisha. Kila mamlaka tunatiisha. Wakuu wa anga tunatiisha. Wakuu wa anga tunatiisha. Wafalme tunatiisha. Majeshi ya pepo wabaya mnaotumwa kinyume na mlima huu, shakata dadadadaba rababranesha, tawanye, watawanye, watawanye kwa umeme mkali kwa jina la Yesu. Rabosha graheska rabababosha, naoshinana na maombi ya mlima huu, naoshinana na watu walio kwenye maombi, mnashinana nao asubuhi, mnashinana nao asubuhi, mnashinana nao asubuhi. Shakata dadadadada shakalabranesha rabababosha yekalabranesha, mnaotaka kuzuia maombi, mnaotaka kuizima sauti yetu, balika dosopaliga shakala maranesha. Tunatiisha, tiisha mtu wa Mungu, tiisha maliga dosha rabababosha, majini yanayotumwa kalaga dosha, na madhabahu ya wasiompenda Bwana, maadui wa msalaba. Hey, shabalaba ya halabaranesha karabaresha, madhabahu ya kigeni yanayotawala maeneo haya. Hey, kinyume na Bwana. Shabradia, ni nani huyu ashindanaye na Bwana? Maliga rosha, maliga, watavunjika vipande vipande, maliga rosha. Kila madhabahu yanayonena kinyume na mlima huu na maombi haya ya Penueli, shabradia, kitaifa, kimkoa, kiwilaya, taruso predia shakalabaresha. Tunatiisha, tunatiisha, tunatiisha kwa damu ya Yesu. Tunatiisha, tunatiisha asubuhi ya leo, tunatiisha. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kamata ardhi, kamata ardhi, kamata ardhi, kamata ardhi kwa jina la Yesu. Tunatia miguu, tunaponda kila wakuu wanaotawala kupitia ardhi, kupitia udongo, kupitia ardhi. Maliga rosha, kila mlichoandika kwenye ardhi, kila mlichoachilia kwenye ardhi kuzuia maombi yetu asubuhi ya leo, shakia bosha, rababosha. Tunaachilia moto kwenye ardhi, tunaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inanena kwenye ardhi, damu ya Yesu inanena kimechanwa. Maliga rosha, rababosha, damu ya Yesu inatutetea, tunaimwaga, mwaga damu, mwaga damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ya Calvary, tunaimwaga kwenye ardhi, tunaimwaga kwenye ardhi, damu ya Yesu. Maliga rosha, kama vile damu ya Abili ilivyonena kutoka ardhini, damu ya Yesu inanena kutoka kwenye ardhi hii, kinyume cha wanao shindana. Maliga kila roho ya Kaini, maliga shakiada rababosha, rababosha. Tunamwaga damu ya Yesu kwenye ardhi, tunamwaga damu ya Yesu kwenye ardhi, kila mlichopanda kwenye ardhi hii, kila mlichopanda kwenye maeneo haya, kila mlichopanda kwenye ardhi hii, tunaking'oa, tunaking'oa, tunakiharibu, tunaking'oa madhabahu yenu kwenye ardhi hii, tunayavunja, tunayavunja, tunayaharibu, tunayaharibu madhabahu mlichoweka kwenye ardhi hii, kila mlichopanda leo hii, ng'oka, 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 anguka, teketea kwa jina la Yesu. Katopa ligarosha rabababosha, rabababosha ya kalabranesha, kila kinacho shindana, kila kinacho shindana kwenye ardhi, kwenye ardhi, tunakamata ardhi leo, jikiada, tunaisimisha, pokea damu ya Yesu. Kata, kata, kata kushirikiana na maadui wa mlima huu, kata kushirikiana na maadui wa mlima huu. Mokora, tunakamata ardhi ya Dar es Salaam, ya Dar es Salaam, ardhi ya Kimara. Hey, sikia neno la Bwana. E ardhi, maliga halaga, halaga anasema, na nchi ikamsaidia mwanamke. Mwanamke ni kanisa, mwanamke ni kanisa. Kila mafuriko, kila maneno yaliyoachiliwa kulipiga na kulitesa kanisa, kila maneno yaliyoachiliwa kushindana na kanisa la Bwana, kila maneno yaliyoachiliwa kushindana na Redeemers Assembly, heyaba la kadaba kwenye ardhi, kwenye ardhi sasa. Hey, inji, fungua kinywa, fungua kinywa,
meza maneno yao, meza uchawi wao, meza maadui wa Redeemers, maadui wa kanisa. Hey aba alaba, hautazuia, hautazuia enje achia, enje hautazuia, enje hautazuia, enje hautazuia, enje hautazuia, enje hautazuia, achia moto, achia moto juu ya enje, juu ya enje, juu ya maeneo. Kimara shika moto, kimara shika moto, kila maeneo tunaacha, tunaachia, tunaachia moto wa Bwana, moto wa Bwana, kila shawe, kila pando la kuzima kwenye ardhi, fire, fire, kamata moto, moto wa Bwana, haya, hey, moto, moto wa Bwana, teketeza, teketeza chawi wao, chawi yao, matambiko, hey, matambiko, ayagaga, maliga rusha, malagada, matambiko, yanateketea, maliga, kila matambiko, jiadhi, maliga, maliga, uchawi mliofanya kwenye mara, maliga rusha, mliofanya usiku, usiku, maliga, maliga, kwenye ardhi, fire. Teketea, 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 maliga, maneno mliosemesha ardhi hii kushindana na huduma hii, kushindana na watu wetu, kota pala kata Zakia nama reketelegeresha rababasa. Tushughulike leo, tushughulike ardhi leo, tushughulike ardhi kwanza. Masopa liga makata yaba, nilisema miguu yetu ni kama mizizi, vidole vyetu ni kama mizizi ambayo imepandwa maeneo tunayokanyaga. Sasa tumekanyaga maeneo pachafa, adui ametumia ardhi kutuonea, kutunyang'anya baraka zetu, maana nchi ikijifunga hautaona baraka. Hey ababosa, kila uchafa ulio kwenye ardhi, maneno yaliyosemeshwa maliga dosa, maadui hawatastarehe, hawataendelea kustarehe kwenye ukanda wetu. Hey kaduba kadobaya shekia nama henanasia maligo dosa radadadada ekalabradosa. Tunapanda moto, tunapanda moto, tunapanda moto, tunapanda moto, tunapanda umeme, umeme mkali kwenye ardhi shakia dosaba lakataya radadadada ekelebosa rababosa. Tunakamata ardhi maliga rosa lekene mosa, tukipanda ikalabradesha. Wale waliosema wakuu, wazee wa mji, maneno, matambiko, uchawi, ushirikina, maliga do uliofanywa kwenye ardhi kuzuia, kuchelewesha, kuzuia, kuchelewesha. Hey akalaba, ardhi achia, ardhi achia, achilia maliga do, achilia, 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 achilia mafanikio ya nyumba hii, achilia mafanikio ya familia hii, achia, achia kila mahali unyayo wa mguu wetu unakanyaga. Hekalabaya, tunatiisha, tunatiisha, tunatiisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunatiisha wakuu wanaotawala kupitia ardhi shakia naba, kutuzuia kumwona Bwana, kuzuia baraka. Hey! Katopalika rakataya, wamama mnahitaji kuomba hili ombe mno. Kila mwezi kuna damu inawatoka, inakanyaga ardhi, inawekwa ardhini. Aomba mama, damu hiyo usidhani ni ya kawaida tu, adui anaitumia mara nyingi. Usipodhibiti, shetani anaitumia kupiga vita maisha yako, anatumia kujenga madhabahu yake kinyume chako. Ombea ardhi iachilie baraka zako, mipe
mapenyo yako, mafanikio yako, maliga dosa, damu yako haitatumika kuharibu maisha yako. Kila damu unayemwaga kila mwezi kwenye ardhi, adui hataitumia kinyume chako, maana shetani anajua nguvu kwenye damu ina uwezo wa kutumika kupiga vita. Hena mosaya umba spile shakia daba radadada yekalabradesha rababosa maliga rosha. Hizi roho zinatenda kazi kupitia machinjoni, machinjoni, machinjoni. Damu zinamwagwa la kalabrosha kupitia ajali kwa zopredia. Asubuhi ya leo tunaiongelesha ardhi leo, kila nguvu zilizopandwa kwenye ardhi kushindana na Penuele. Asubuhi ya leo fire, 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 fire. Maliga, maliga, madhabahu yaliyojengwa, maliga yekalabosa oraka rabosa, kwa maneno, kwa damu, maliga kwa manoisa, maliga yekalabra, yekalaba kwa vitendo vya kinabii, maliga dosa, maliga dosa. Na waguanga asubuhi leo tunaisemesha ardhi, sikia neno la Bwana, usishirikiane, usishirikiane nao kuanzia leo. Hey, nje usishikane nao kuanzia leo. Shakalabaya parada da bosa, achia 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 achia. Katopala ratatataya jengele babosa rababosa pradia tanona mosaya. Tunaingia kwenye kiwango kipya cha mlima wa Penueli. Rakatola manaya leketelegereshka rabosomredia shekiada babosa maliga dosa. Tunadhibiti kila maeneo ambayo shetani anayatumia shekiada bosa, anapa kujificha. Tunamdhibiti kwenye himaya zetu lekatopalia shekiana masa hanusoba likatotolia hengele bosaya hekalabrara. Kila mahali nyayo za miguu yenu, haijalishi kinachowapata wengine, lakini tunasema kwa habari ya wana na binti wa mlima huu, shetani tunakanyaga maeneo tukiatisha kwa Yesu, kwa ajili ya kanisa. Hina Musa likatayaba hina la bosa rakatula babosa. Kuna hazina za mchangani, hazina za mchangani hawezi kuzifikia paka malango ya shaba na chuma yameharibiwa kwa maombi, na hazina zimeachiliwa. Inkana masopradiga radabo shamanaya. Viumba vyote vinasubiri kwa shauko madhihirisho ya wana wa Mungu waweze kuweka huru maeneo haya yaliyofungwa. Hena sia la manda jekina masko produsa barana. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Anza kujifunika asubuhi ya leo. Funika maisha yako kwa damu ya Yesu. Funika familia yako kwa damu ya Yesu. Funika ndoa zetu kwa damu ya Yesu. Funika watoto wetu kwa damu ya Yesu. Tufunika washirika wetu kwa damu ya Yesu. Asubuhi ya leo, funika biashara yako, taaluma yako kwa damu ya Yesu. Osha kalabaya, redeem the assembly kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ninapotoka, damu ya Yesu inanena kwa ajili yetu. E kalabrarosha, damu ya Yesu unatutetea. E kalabrarosha, damu ya Yesu unatusemea. Damu ya Yesu kwenye mahakama ya mbinguni, damu ya Yesu inatutetea leo, inatutetea leo. Shaka la bragadoska. Jesus.
kota bahasko pratika daba lega da supra hasko pratia gaba baba baba lenka taraba soto roboshana mandaska pali ahana baba tunakutukuza katika jina la Yesu tumemomba Bwana. Wana wa Misri, wana wa Israel walikuwa kwenye nchi moja. Lakini aliyowapata wa Misri sio yale aliyowapata wa Israel. Mungu aliwatofautisha. Anasema sisi ni chumvi ya ulimwengu. Anasema kila mahali unyayo wa miguu yenu utakanyaga nimewapa. Bwana Yesu asifiwe. Nao nimesema tunaingia kwenye kiwango cha juu cha mfungo huu. Na maombi ambayo tutakuwa tukiyafanya sio ya kitoto. Haleluya. Kabla tujafika tarehe ngapi? Yaani kila kitu lazima achie. Maana hautoki kwenye penueli na maisha uliyoingia nayo. Hapana. Hautoki kwenye penueli na maisha uliongea nayo. Ndio sababu jana nilikuwa na moyo wa kusema, you know, kama una struggle kumtafuta Mungu katika mlima huu, wewe fanya agano. Unajua unafanya agano la kumtafuta Bwana. Unasema shetani, mimi naagana na Mungu katika mlima huu. Na tumebaki na siku chache. In fact mimi nina siku chache sana kuomba pamoja na ninyi. Maana baada muda sio mrefu nitatoka kwenda mlimani kwa ajili ya kujiandaa kwa siku kadhaa. So kipindi ambacho mngali na neema hii, itumie vizuri. Maana kuna vitu tunapoomba vinakwenda kufanyika. Yaani kuna vitu utafunguliwa tu hata ujui ulifunguliwa siku gani, ulifunguliwa saa ngapi. Lakini kuna dimension Mungu anakusukuma tu kwenye maeneo fulani ambayo hata mwenyewe hukujua ilitokea namna gani. Lakini kuna vitu Mungu atakuwa akifanya katika maisha yako yasiyo ya kawaida. Sema amina iliyo hai. Sema amina iliyo hai. Tunakutana jioni ya leo. Kumbuka tunaingia kwenye maeneo muhimu sana ya mlima huu. Mungu akupe neema katika jina la Yesu. Bariki siku ya leo na utamke ya kwamba unapotoka kila mahali unapokanyaga umeteka. Kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, bariki siku ya leo. Tangaza iwe nuru siku ya kwanza ya siku ya kazi. Kila siku ya kwanza ni siku ya kutangaza nuru, ili kila kitu chema ambacho Mungu amekuandalia wiki hii ukakione. Tangaza iwe nuru asubuhi ya leo, kila mahali iwe nuru kwenye familia yako. Hey masabaya, hakuna pa kujificha adui. Iwe nuru kwenye huduma hii. Rika tototo laba katayaba. Iwe nuru tunapotoka leo. Iwe nuru masepradia gadoska. Iwe nuru kwenye biashara yako. Iwe nuru kwenye taaluma yako. Iwe nuru kwenye ofisi yako. Iwe nuru kwenye nyumba yako. Kila maficho ya uovu tunatangaza nuru tunapoanza juma hili. Iwe nuru tunapotoka. Iwe nuru kwa jina la Yesu. Iwe nuru kwa jina la Yesu. Iwe nuru siku ya leo. Maliga dosko predia gabosa. Iwe nuru tunapotoka. Iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru kwenye uchumi wetu. Hamna kitu kitakachoficha uchumi wako wiki hii. Kalabradosa, maliga rosa, rabababosa, endaredesha. Ebu jitoe kwenye mtandao. Mtandao wa kisa, mtandao wa kuzima, hawataniona. Anasema Bwana ataizima taa ya waovu, kila wapiga ramli, kila wasoma nyota. Ena Musa, zima taa zao asubuhi ya leo, hawataniona. Kila wanaochunguza macho yanayopeleleza kinachoendelea, tobua hayo macho. Shabala hendereleshia, tobua hayo macho kwa jina la Yesu. Toboa hayo macho, toboa hayo macho. Maliga rusha kila mitandao, kila minara ya upelelezi kinyume na maisha yangu, familia yangu, watoto wangu. Kila kinachopeleleza kinachoendelea kwenye maombi haya, ya kadosa, tunavunja vunja vunja minara yao. Hakikisha giza
Kisha kila linawaangukia. Kisha nene linawaangukia. Kisha lilozuia wale wa Misri wasiwakaribie wa Israeli, tunawapiga na giza hilo. Maliga dosa wanaotufuatia hata katika mlima hea, wapigwe giza in the name of Jesus. Maliga dosa, tunapotoka leo nuru ya Bwana inatuangazia. Roho wa Bwana niongoze, omba leo. Roho wa Bwana niongoze leo katika maombi yangu, niongoze leo kwa jina la Yesu. Ukarabosha katika maamuzi wiki hii, Roho wa Bwana niongoze katabara. Baba tunakutukuza katika jina la Yesu, tumemwomba Bwana. Wakatoka taifa hata taifa, falme hata falme, hakumwacha yeyote awaone. Hata wafalme aliwakemea akisema hivi, msiwaguse watu wa mafuta wangu. Asubuhi ya leo unapotiwa haya mafuta, wewe si wa kuguswa na yeyote. Anasema hufunika kichwa changu siku ya vita. Asubuhi ya leo ninapokutia mafuta haya kwa jina la Yesu, ninafunika kichwa chako. Hakuna mshale wa kubahatisha utakao karibia kichwa chako wala maisha yako katika jina la Yesu. Yesu, nasema asubuhi ya leo Roho wa Bwana kwa ishara ya kutiwa mafuta iwe nuru katika maisha yako katika jina la Yesu. Yesu, iwe nuru katika biashara yako katika jina la Yesu. Yesu, iwe nuru kwenye taaluma yako katika jina la Yesu. Yesu, iwe nuru kwenye familia yako katika jina la Yesu. Yesu, ninasema leo wa kutafuta Bwana wanatafutwa na vitu. Hauta struggle kupata pesa wiki hii katika jina la Yesu. Yesu, ninaziamuru fedha zitafuta anwani yako wiki hii katika jina la Yesu. Yesu, mafuta haya yanapokujia, hakika wema na fadhili vikufuate leo katika jina la Yesu. Yesu, Baba tunakushukuru. So wiki hii naomba tutie mafuta watu kila asubuhi.